Murembe. Murembe tena. Bas, yangu haitakuwa mengi. Songeni wanataka kuniona. Viongozi ambao wamefika hapa wote wakiongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi and the co-principals na delegates ambao wamefika hapa. Hamjambo. Hamjambo tena. Yangu haitakuwa mengi, ni machache. Ya kwanza, iko wale ambao wamesema ati oka kazi yao ni boardroom, kazi yao ni mkutano tu, mkutano. Leo tumefika kuwaeleza kwamba hivi gari au ndege atembee na mate. Kweli? Kweli kabisa. Sio mambo yote tumepanga. Sasa tumetayarisha mafuta. Yes. Tumetayarisha jet A1. Yes. Tumetayarisha kila kitu. Sasa gari ya moshi imetoka. Imeng'oa nanga. Hapo sasa. Ningependa Wakenya wajue, na hasa the Murembe Nation, kwamba hii safari ambayo tunaenda, you will have only one shot. Yes. Risasi? Ni moja. Risasi ni moja. Yeah. Tusiposhikana chini ya oka kupata tena, tutakuwa ndoa. Ndoto. Ile. Ninawasi umoja wenyu Murembe Nation, kaeni kitu ki moja chini ya Musalia Mudavadi, chini ya Weta. Yes. Na pia chini ya Jurongo, chini ya Mangidi. Mangidi ni lazima. Chini ya Kilonzo. Kilonzo mwenzetu. Nyumba ya oka. Oka. Ya tatu, shida ambayo iko hapa Western, sugar problem. Dawa iko hapa hapa kwa oka. Ukosefu ya kazi, dawa iko wapi? Oka. Oka. Insecurity, dawa iko wapi? Oka. Oka. We must do things differently. Yeah, formally different. Formally different. Na hiyo difference iko chini cha chama cha oka. Oka. Oka ni umbrella na iko manyumba ma bedrooms kadhaa huko ndani. Yes, bedroom ya vijana iko. Ya vijana ni kubwa. Nikimaliza, ningependa niunge mkono Cyrus Jurongo. Wenzangu, hii safari ambayo tunaenda, we want everybody. Tunataka wengi na wote waingie ndani ya oka. Tuache tu ile moja nje. Lakini wengi wote wakuje ndani ya oka. There is no need of insulting others. There's no need. Tutauza sera zetu sisi kama wako. Kabisa. So tafadhali tu yango niku wasi hasa Murembe Nation.